Kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Mamelod Sundown kutokea huko Afrika Kusini. Mapema siku ya leo timu ya Yanga Sports Club tayari imekwishaanza safari yake kuelekea huko nchini Afrika Kusini kwa ajili tu ya mchezo huo wa marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na jambo kubwa ambalo limeonekana na kuwafurahisha mashabiki wengi wa klabu hiyo ya Yanga Sports Club ni baada ya kuwaona wachezaji wao watatu muhimu ambao kwenye mchezo wa awali hawakuweza kujumuishwa katika kikosi dhidi ya timu ya Mamelod Sundown. Wachezaji hawa wakiwepo Pacoume, Zuzwa, Aucho pamoja na Yaokwasi, wote wameongozana pamoja kuelekea huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ile ya robo fainali. Lakini jambo kubwa ni kukumbusha, kama wewe bado hujabonyeza hayo maneno mekundu yaloandikwa subscribe, basi fanya kama unabonyeza maneno hayo. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya CAFCL Online TV. Wachezaji watatu wa Yanga akiwemo kiungo Halidi Aucho, Pacoume Zuzwa na mlinzi wao Watohola ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga waliosafiri na kikosi hicho kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya pambano la marudiano dhidi ya timu ya Mamelodi Sundown. Nyota hao walikosa pambano la kwanza lililofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa timu zote kushindana mbavu kwa kutoka sare ya bila kufungana, yani sare ya bila bila. Kitendo cha nyota hao kuongozana na kikosi hicho katika mchezo huo kinatoa tafsiri ya kuwa huenda wakawa sehemu ya kikosi kitakachoanza katika pambano hilo la marudiano huko nchini Afrika Kusini, pambano ambalo ndilo litaamua nani awe bingwa na aweze kutinga katika hatua ile ya nusu fainali. Kikosi hicho cha Yanga ambacho kimekwisha kuya pipo kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ile ya robo fainali kwa ajili ya kuenda kuwakabili timu yao pinzani ambayo ni Mamelodi Sundown kwenye mchezo unaotarajiwa kupigwa tarehe 5 mwezi Aprili mwaka huu 2024 katika nchi ya Afrika ya Kusini.